Mwenu ngamburu ndi mire. Eh. Utuwa jira ngura kira kimzei na kuinda. Deri kandi, oprile. Oprile, sio. Hakesani, eyobhangwa. Ajonzi, atajisara, atajiteka. Nsange ya hiri. Nechi? Emche mirungi. Ha ha! Uye! Tagata mpora. Ngubuze. Toshwera ukabati. Utoraga kikusi wano utambara. Waza gumumu. Matenda kuwa mwono mwako venda ya wekuzire. Batuware, batuware gahon. I'm going to go to the house.